Sokoine alikuwa mtu wa aina gani? Kama tunavyomfahamu sisi kama chuo kikuu ambacho kwa kweli kwa kila mwaka tumeendelea kuadhimisha kumbukizi la kifo chake. Sokoine alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kiongozi kama walivyo viongozi wengine, lakini alikuwa na mambo ambayo yalimpambanua kuwa Sokoine, na mpaka leo ndio maana tunaendelea kumwenzi na kumkumbuka sana. Kwanza tunaambiwa Sokoine alikuwa ni mtu mtiifu sana kwa viongozi wake, kwa mamlaka yake ya uteuzi, lakini vile mtiifu sana kwa wananchi, na hasa wale aliokuwa anawakilisha kwenye jimbo ambalo alikuwa anawakilisha, jimbo la Monduli kwa sasa. Alikuwa ni mtu mtiifu, ni mtu aliyekuwa anasikiliza wananchi, lakini vile vile akipewa maelekezo au maagizo na mamlaka yake iliyo juu, alikuwa ni mtu mwaminifu kwenye utekelezaji. Lakini kama tunavyofahamu Watanzania wengi, hayati Sokoine alikuwa ni mtu kwa kweli aliyechukia dhuluma dhidi ya wananchi, dhuluma dhidi ya vikundi vya wananchi ama mtu mmoja mmoja. Na kwa hivyo ni mtu aliyechukia sana rushwa, lakini hakuichukia kwa maneno, hakuichukia kwa kuhutubia, alichukia na watu waliona kwa vitendo vyake. Tunaambiwa bahati nzuri, mwandishi wa habari, mimi nimeshiriki kwenye uandishi wa kitabu, naomba nikishike, ambacho kimezinduliwa mwaka juzi 2024, ambacho kwa kweli kina taarifa za kina kuhusu maisha, lakini uongozi na hatimaye kifo cha huyu mpendwa wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Naambiwa kwenye kitabu Sokoine hakuwa ni mtu aliyekuwa amejikusanyia mali binafsi, kwa sababu kweli ni mtu aliyekuwa anachukia rushwa, lakini Sokoine alisimamia kwenye kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inapita kwenye kipindi kigumu sana kiuchumi. Tunafahamu alivyosimamia kuanzishwa lakini na utekelezaji wa vita dhidi ya uhujumu uchumi. Kazi kubwa ilifanyika pamoja na mapungufu ambayo baadaye yalikuja kubainika, lakini kwa kweli ilisaidia sana kwenye kurejesha imani ya wananchi kwa serikali na utulivu wa nchi yetu.